Excel kupitia simu yako ya mkononi. Moja kwa moja tuende kuanza somo letu leo. Somo hili tunaassume kwamba tayari umekwisha kuinstall hiyo application ya Microsoft Excel katika simu yako. Okay, baada ya kufungua ile Microsoft Excel, unaona pale juu kitu ambacho unaona hapa juu kuna kialama cha kujumlisha kama kidolasi. Unabonyeza hicho ili kufungua ukurasa mpya. Baada ya hapo unaona hapa inakwambia create ni drive personal. Ukiingia hapa kuna machaguo tofauti tofauti kwamba wewe unataka create, unaenda kuficha wapi au kazi yako itakuwa wapi. Kwa mfano mimi naomba kwamba nini device document. Alafu baada ya hapo utaona kwamba hapa chini kuna template za aina mbalimbali, ziko nyingi sana mpaka huko chini ambazo unaweza kaamua kutumia ambazo ziko default, lakini mimi nitaamua kutumia ambayo ni blank kama ya juu. Nitabonyeza hii. Nikibonyeza hiyo utaona kwamba imeshafunguka tayari. Hii ndiyo screen yako ambayo utakutana nayo ya Microsoft Excel, na hii inaitwa sheet. Sasa hebu tuweze kuwa familia au jini na hii screen yetu. Hapa juu unaona hapa juu kuna vitu tofauti tofauti. Hii ni sehemu ya menu yako. Kwa mfano ukiingia hapa chini utaona kuna save as na print na setting na kadhalika. Ukiingia hapa kwenye pen, ukigusa hapa kwenye kaonekana kama kalamu na herufi ya A, unafanya editing. Alafu hapa ndipo jina la faili lako linapoonekana ambalo umelisha save. Kwa mfano tutakapo save ili faili kwa jina lingine na save kwenye this device, naenda kusave kwenye my document. Kwa mfano nikisema kwamba hapa ndipo na save, sasa naandika jina la kazi yangu. Nikisema let's say somo, alafu baadaye naambia na save. Utaona kwamba baada ya kusave lile neno somo, lile jina somo limetokea pale. Sasa ukiangalia hapa juu utaona kwamba kuna herufi zimeanza A, B, C na kuendelea. Hizi herufi zinaitwa column. Kwa mfano column ni kutoka juu mpaka chini. Kwa mfano nikibonyeza hii B, hii unayoiona imeshuka mpaka chini ni column C. Kwa hiyo hii itakuwa column D, hii itakuwa column D, na hii itakuwa column E, na hii itakuwa column F na kuendelea. Alafu upande huu unaona kuna namba zimeandikwa 1, 2, 3 na kuendelea. Ziko nyingi huko mpaka elfu kadhaa huko. Hizi zinaitwa row, na kwa maana kama mistari iliyolala. Kwa mfano nikibonyeza namba 4 huko unaona ule mstari umelala mpaka kule. Hiyo ni row namba 4. Kwa hiyo hii itakuwa ni row namba 6 na hii itakuwa ni row namba 1. Alafu ukiangalia hapa chini kuna kanaonekana kama ka TV. Hii ni sheet ambayo sasa tayari iko hapa juu. Kwa mfano nikabonyeza haka unaona nakwambia sheet 1. Ukija ukibonyeza kwenye alama ya kujumlisha hapa unaona inatokea sheet number 2. Ukibonyeza hapa inakuwa itokea sheet number 3. Alafu kama utarudi pale kwenye sheet number 1 na kuiangalia sheet number 1, turudi tena. Ukija kwenye sheet namba 1, utaona hapa kuna kitu kama funnel fulani. Hii yenyewe ni filter. Nitakueleza baadaye matumizi yake. Ukiangalia hapa pembeni hapa unaona kingine kuna ni kwa ajili ya kushare, na hapa juu utaona ni kwa ajili ya kufill, lakini hapa pia kuna kuhighlight. Unaona ukibonyeza kama zinakuja highlight na mambo mengine tofauti. Sasa baada ya kuiona hiyo kwa ukaribu, ukija hapa utaona kuna sehemu imeandikwa home. Hii home ukiingia hapa itakuja machaguo ya kuingiza vitu tofauti kwenye kazi yako. Kwa mfano unaweza ukachora, unaweza ukaingiza formula, data, ukainsert na vitu tofauti ambavyo tutaviona hapo baadaye kidogo. Hapa chini kuna kuformat mwandiko na vitu vingine vingi tutaviona pia matumizi yake muda si mrefu. Alafu kuna kitu kinaitwa cell. Kwa mfano hii niliyoibonyeza aka kasanduku unaona kana vigurudumu pembeni huku na huku ni cell. Cell ni mahali ambapo column B na ile row namba 3 zinapokutana ndio inaitwa column. Kwa mfano
Na kwa mfano ukiona hapa juu nimeenda kwa saizi nimeenda kwenye column namba 2. Na column huwa tunahitaja kwa kuangalia herufi alafu naandika namba yake. Kwa mfano hapa hiyo ni column E2 na hii itakuwa ni column G, itakuwa ni seli G2 na hii itakuwa ni seli I namba 2. Hii itakuwa ni seli E namba 6. Sasa tuangalie jinsi gani unaweza kuinsert tuangalie jinsi gani unaweza ukatembea kwenda kushoto au kulia. Kwa mfano, unaweza kutembea kwa kubonyeza hivi. Unaona ninabonyeza hapa ndani kwenye ninaelekea kushoto. Lakini vivyo naweza nikabonyeza nikashuka chini. Hiyo haina shida kabisa. Na unaweza ukatumia enter kwenye screen yako au backspace kwenye keyboard yako ya simu. Itakayokuwa inatokea pale juu. Haya, baada ya kuona hiyo sasa, hebu tuangalie jinsi gani naweza nikaingiza data au nikaedit seli. Kwa mfano, nikibonyeza hapa namba 1, nikibonyeza hapa namba 1, nimeingia kwenye seli. Ili niweze kupata keyboard yangu ije hapa kuandikia, nabonyeza kama vile naishikilia, unaweza kuona kwamba imekuja clear, fill, paste, whatever. Kwa mimi naingia kwenye edit. Ukimwambia edit, unaona tayari sasa keyboard yako imeshatokea kwenye simu. Kwa mfano nasema nikaandika hapo somo 1. Unaona? Tayari nimeandika lile somo 1. Kwa hiyo kama nataka kuendelea kuandika kuja huku chini, nitabonyeza enter, alafu hapa nitaandika pengine 34, nitaandika enter, nitakuja pengine nitaandika 54, nitabonyeza enter, nitapata 67, naandika enter, nitapata pengine 80. Alafu nikimaliza kazi ambayo nilikuwa nafanya, unakuja unabonyeza hii alama ya tiki hapa, ambapo ukibonyeza alama ya tiki inaondoka. Tayari sasa unaona zile namba zako ziko pale na lile neno somo kama inavyoonekana. Sasa kitu kinachofuata ni namna ya kufanya formatting ya hizi data. Kama ukishachagua hizi seli, unashika kwenye hiki kiduara pembeni hiki kwenye kiduara. Ukikivuta hivi chini, utaona kwamba rangi inabadilika na ukiachia kinabaki vile. Ikiwa katika hali hiyo tunakusema kwamba umeselect column fulani. Kama mimi nimeshika na horizontal tutasema kwamba umeselect row fulani. Sasa ikiwa hapo naweza nikafanya vitu vyote ninayotaka. Sasa tutaanza kutumia baadhi ya hizi vitu tulikuwa natumia. Kwa mfano nikibonyeza hii hapa utaona kwamba zinakuja rangi tofauti tofauti. Naweza nikabonyeza alama hiyo, unaweza kuona kwamba ile rangi ile background ya ile column inabadilika. Kwa hivyo vile unavyotaka. Tukirudi hapa. Alafu haya maneno naweza kuona kwamba yapo ukutani mwa seli, naweza nikaamua yakae katikati. Ili kufanya hivyo nakuja nabonyeza tena hapa chini pembeni. Ukibonyeza hapa chini, njoo sasa huku chini utakuta kuna vitu njoo hapa chini utakuta kwamba kuna hii miandiko kama unavyoweza kuiona hapa. Naweza nikabonyeza hapa, nikibonyeza hapa unaona maandishi sasa yamekuja katikati badala ya kuwa ukutani. Nikibonyeza hapa unaona maandishi ya zile namba zimesogea mkono wa kushoto, lakini pia naweza nikazirudisha mkono wa kulia, vyote hivyo unavyotaka. Alafu jambo la pili naweza nikabadilisha hizo namba au na hizo maandishi yaliyoko rangi yake ikabadilika. Ili kubadilisha unakuja kwenye font color. Kwa mfano hapo nikibonyeza nyekundu, unaona haya maandishi yamekuwa mekundu. Kama sitaki rangi nyekundu, unakuja moja kwa moja unaona kupembeni huku unakuta kuna kialama cha kubwa kuliko. Ukibonyeza hii kubwa kuliko, unaona pia zinakuja rangi za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo sawa, naweza nikabadilisha hapa nakuta zimekuja nyekundu, zimekuja za blue sasa na kadhalika. Unaweza nikarudi hapa ili niweze kubadili sasa nipake rangi yangu ambayo inaweza ikawa inaonekana vizuri kwako. Naona hii pia haionekani. Kwa hiyo acha turudi kwenye nyeusi ambayo inakuwa inaonekana vizuri. Alafu haya maneno unaweza kaona naweza nikayabadilisha yakaonekana yakawa makubwa au yakawa bold. Kwa mfano nikibonyeza herufi B, unaona maandishi yamekuwa sasa yamekorea, tunaita bold. Kama nitabonyeza I ambayo ni italic, utaona maandishi sasa ya maandiko umelala. Na kama unataka kwamba kupigia mstari kama kawaida unabonyeza underline
ile hiyo unakuta kila kitu pale kimepigiwa mstari. Sasa mimi sitataki kupigia mstari. Nitarudi hapa. Alafu kitu kingine hapo unaona kwamba nini? Kuna kitu kimeandikwa border. Hii border maana yake kwamba unataka hizo seli zilizochaguliwa uziwekee border au mpaka unaoonekana. Kwa mfano nikibonyeza hapa border, utaona kwamba zimekuja mistari ya aina tofauti tofauti, ziko tofauti. Kwa nini nikachagua hii ambayo imekolea? Na nikichagua hii sasa utaona kwamba hata kama unarudi unakuta hata baada ya kutoka ile mstari inabaki imekuwa imekolea. Baada ya kuona hayo sasa, tuangalie kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kwenye kazi yetu ambayo tunaendelea nayo. Kitu kingine ambacho kibakia ni namna ya kuweka symbol au alama na mambo ya fedha na nini. Ili kufanya hayo, unaingia moja kwa moja hapa chini, unashuka chini kabisa, unakuja kuikuta kitu kimeandikwa number and formatting. Naingia kwenye number and formatting hapa, unakuta kwamba kuna currency hapa, kuna number. Naweza nikaweka currency. Unaona kwamba nikiweka currency inakuja zile namba zote zimekuwa na alama ya dola. Na kama nitaambia nitarudi hapa kwenye insert number, nikija hapa kwenye date and time, unaweza nikaweka percentage. Unaona kwamba sasa nimeongeza kila nini, kuna alama ya asilimia na kadhalika. Alafu cha mwisho ambacho nataka kuzungumze kwamba tunaweza tukaandika neno. Kwa mfano tunaweza tukaandika neno tuseme tuandike somo la leo ni zuri sana. Alafu naambia nini? Naambia nini? Karibuni wote. Sasa kama utakuwa makini kwa kuisoma hii kazi yako, utaona kwamba lile neno, yale maneno limetoka kwenye seli E limeenda mpaka seli F. Sasa ninapotaka kufanya kwamba hili neno likae kwenye seli moja, unafanyaje? Una select ile kazi yako. Ukisha select namna ile, nikisha select namna hii, unakwenda moja kwa moja huku chini, unakuta pale chini kuna kitu kimeandikwa njoo hapa chini, merge and center. Hapa kwenye merge sasa unaingia. Ukiingia hivi utaona kwambia na kuuliza merge and center only keep, unaambia continue. Unaweza kuona sasa kwamba lile neno limefutika, imekuja somo zuri. Unaweza kuona kwamba kuna viseri pale vimekatika, imekata baadhi ya vitu vimekatika, limebakia neno lile limekaa ndani ya seli ambayo inaonekana ni moja. Kwa mfano unaona kile chumba kutoka A, ule mstari ambao unatenganisha E na F umekatika kwenye lile neno. Hiyo inaitwa merging and cell. Na kama nafuta kufanya vitu vingine, basi nitaingia kwenye insert na draw na nini, ambayo hii tutaiangalia hapo baadaye. Asante kwa kuwa pamoja nami katika somo la utangulizi. Karibu somo la pili ambapo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia